Na unajua, ijapokuwa nimeona nyinyi ni watu mmejipea nguvu, mambo ya kuachwa na watu wawili wa familia moja ni jambo ya huzuni sana. Na mimi najua Mungu atawapea nguvu Senator Karungo na familia yenu yote. Na vile nimeona hapa, nafikiria mko na branches mbili. Kwa hivyo kwanza nipeane rambirambi kwa wale wako na mambo ya Mungu ndani yao wakiongozwa na Father Michael Dhangwa, na wale wa mwili wakiongozwa na Senator Karungo. Nyote tuseme Mungu awapee nguvu. Tumeongea na Karungo mara kadhaa, na huyu Karungo ni rafiki yangu sana. Mwaka wa 2017 alikuwa amesimama na independent, na sisi tulikuwa Jubilee, tulikuwa tunawachapa sana. The only place aliruhusiwa kuongea kwa msafara ya Jubilee ni kwangu Gatundu, na akamwambia utaongea hapo hata kama Wamatangi alileta shida kidogo, lakini nika insist aongee. Juzi wakati nimefutwa kazi, the only kiongozi alienda kwa radio kutoka Mount Kenya kunitetea ni huyu Karungo wa Dhangwa. Akasema yeye ni mtu ana shukrani, anakumbuka kuna siku moja nilisaidia yeye. Karungo, mimi nataka kuambia kitu kimoja. Hata mimi nimetoka familia iko na watu wengi na ni baraka kubwa. Na sana sana tukienda kuona mamangu, mamangu anapendanga kuona mtoto moja kwa wakati moja, na tuko 10. So kuna kama mashini hapo, sababu mimi nilikuwa nafanya kazi ya bank. Nikamwambia mamangu nitakuwekea kama mashini, sababu kucontrol hiyo line mkiona mama yenu ni ngumu. So hiyo kama mashini nitakuletea. Anasemanga ticket number 4. Sasa proceed. Sababu vile mko wengi mnahitaji system nyingine hapo ya kuwasaidia katika hiyo maneno ya kuona mama yenu. Lakini mjipee nguvu. Nataka kusema mambo machache tu. Kwanza hapa Githunguri, Mheshimiwa Mushomba nasikia ameongea mambo ya kahawa. Na hata Senator Aaron Cheruiyot tumesema, tulipitisha wakati nilikuwa serikali, zamani nikiwa serikali. Tukasema pesa ya mkulima, kuna kitu inaitwa direct settlement scheme system, iingie kwa mfuko ya mkulima direct, isipitie kwa cooperative. Na mimi naona wale wakora tulisema tulifukuza bado wanalegalega hapo tu. They are still frustrating that program. Na wewe kwa sababu nikiwa bunge nilikuwa chairman ya maneno ya kahawa na nikakuachia hiyo kazi. Nataka hiyo maneno usukume kabisa, uhakikishe ya kwamba hakuna pesa ya mkulima inapitia kwa mfuko ya cooperative ama mtu mwingine. Cooperative wapate yao na mkulima apate yake. Na ndio unapata hawa watu wetu wa cooperative, kama ni maneno ya kukopa, wanakopa madeni mingi zaidi. Sasa tumetoa 6.8 billion ya kulipa hao madeni. Na vile tulisema, kama ni hapa Komodai, kama ni hapa pahali tuko hapa, hiyo pesa wakati wa kulipa hiyo cooperative, wale walikopesha pesa, tutawaita mbele hawa wananchi tumwambie tumelipa, sio huko kando kando. Sababu hii madeni tunataka kulipa hapa. Wakati wa Uhuru ndio tulilipa, wakati wa Kibaki ndio tulilipa. Sasa kama tunalipa, tulipe mbele ya hawa wananchi, ndio siku ingine hao viongozi wa cooperative wasiende kufanya mambo zao. Pia hapa tuko na miradi mingi sana imesimama. Mabarabara mingi, Kiambururu hapa, barabara ya Uplands kwenda Ruiru mpaka Uplands, barabara za Maumau ambao zimepitia hapa. Tunaongea mambo ya umoja ya Mount Kenya. Na mimi nakubaliana na hiyo maneno ya umoja ya Mount Kenya. Jameni, situfanye umoja ya kutetea miradi yetu ambayo imesimama. Kwanza tufanye umoja ya hawa wananchi. Kabla ya kufanya umoja wa viongozi, nani mkubwa nani mdogo, tufanye umoja ya kusema zile barabara zetu zimesimama ziendelee. Hapa Githunguri wakati nilikuwa katika wizara ya biashara, nikaanza Kiambu County mzima
County Aggregation and Industrial Park. Nikachagua hapa Githunguri wa Rohio. Hiyo mradi imesimama. Tufanye umoja wa viongozi wa Mount Kenya ikwamue hiyo mradi. Ruro tu hapa chini ya kupea watu wa Githunguri na watu wa Rari na watu wa Kabete maji, program hiyo imekwama. Ile umoja tunahitaji. Sio mmoja nani atakuwa bwana mkubwa, nani atakuwa mheshimiwa excellency fulani, ni umoja wa kuhakikisha ya kwamba hiyo miradi yote na sana sana ambayo tulianza hapa na serikali ya Uhuru Kenyatta haikwami hapa, isonge mbele. Na jameni, juzi nilikuwa kwa Inoro nikawaambia, sisi katika hii mlima tumekuwa tukiambiwa tuko na kura, tuko na wingi. Wacha niwaambie, mimi nilienda university kusomea hesabu, sio literature. Na katika hiyo hesabu inanionyesha ya kwamba hizo namba zetu hazitoshi. Toleige. Mimi sitaki kufanya hesabu ya kuanguka. Na kuna watu wengine, siku hizi nimeokoka, lakini kabla niokoke, kuna watu wengine tulikuwa tunaenda kwao nao kwa bar, wanachokoza kwa bar, unafikiria huyu mtu amechokoza anajua kupigana. Kumbe hata hana idea kupigana. Kulimwa tunalimwa, anatoroka kwanza. Mtu asianze vita kama haujui hiyo vita bila utaishinda na vile utaimaliza. Tukue watu wa kufanya hesabu ya kushinda. Hata hawa watu wamekuja kwa upinzani sababu sisi tulianza vita, hatujui vile tutamaliza, ni sisi tumewaalika. Na kadhoni, wacha nikuambie, mimi niko sawa. Mimi sina mtu ananiamsha asubuhi, naamka saa 5. Niko sawa kabisa. Na ndina kadhino na hanini. Thina wewe na guoleu. Wewe ndio ina thina ni utire mundu kuduma, utire mundu kujuliodo. Mimi niko sawa kabisa. Nikikakaa kidogo nianze kanisa yangu na maisha isonge mbele. Asante sana. Mungu awabariki.